Naam, tuko katika Suratul Baqara. Kwenye kundi la tatu, kwa sababu mwanzoni mwa Suratul Baqara Allah amezungumzia kundi tatu kama tulivyotanguliza. Kundi la kwanza Allah tabaraka wataala amezungumzia kwenye aya sita kama sivyokutanguliza au aya tano. Kisha kundi la pili Allah akazungumzia kwenye aya nne, na leo ni kundi la mwisho. Ibn Kathir anasema ni tafsiri yake, lama yataqaddama wasfu lmuminina fi sadri sura biarba ayati. Allah tabaraka wataala alipozungumzia waumini mwanzoni mwa sura aya nne, thumma arafa hala lkafirina biatain ayatain, kisha akawa ametutambulisha makafiri kwa aya mbili ya sita na saba. Shara'a ta'ala fi bayani hali almunafiqina alladhina yudhhiruna al-imana wa yubtinuna al-kufr. Ndipo Allah tabaraka ta'ala akaanza sasa kuzungumzia hali za wanafik ambao wanadhihirisha imani wakificha ukafiri, wakificha ukafiri. Hivyo ndio sisi hivi kathiri anasema. Kwa hiyo ndiyo hali za watu hawa watatu, na hizi aya ziko na mawaidha makubwa katika hii sehemu, lakini pia nitapendelea nilete kwa kifupi ambayo tumezungumza jana kwa maneno ya Ibn Jarir At-Tabari rahmatullahi alayhi kuhusu Allah aliposema khatama Allahu ala qulubihim, Allah alizipiga muhuri roho zao, wa ala sam'ihim, na masikio yao. Ibn Kathir akasema na vizuri mtu simamia kwenye abuswahilihim, soma aya khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim, simamia hapo, wa ala abiswarihim ghishawa, simamia hapo. Kwa sababu gani? Kwa sababu muhuri unapigwa kwenye nafsi na kwenye masikio, ama ukingo unakuaga kwenye macho. Ibn Kathir anasema qala Ibn Jarir فأخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم أن الذنوب إذا تتبعت على القلوب أغلقتها. الله كتخبريشا كما دستوري يا مذنبي يناقو فتانا كن نفسي هو يفوني كي نفسي وإذا أغلقتها أتاها حينئذ الختم من قبل الله تعالى. Kwa hiyo madhambi yakishafunika roho, ndipo sasa Allah anaipiga muhuri, fala yakunu lilimani ilaiha masila. Hapo ndipo nafsi, imani, inakosa njia ya kuingia nafsi, wala lilkufri anha mukhalis, ndipo hapo ukafiri hauwezi kuwa mbali na nafsi hiyo. Fadhalika huwa alkhatmu watabu
الذي ذكر في قوله تعالى. هيو ndio malengo ya Allah kupiga nafsi hizo mihuri. Kwa hiyo hilo ni jambo tulikuwa tumegusia jana, nimependelea leo tulirudi kwa kifupi kwa maneno na herufi za ulama. Lakini leo hadi yetu ni kuwafichua wanafiki, kujua habari zao. Haya, الله تبارك وتعالى يسمى ومن الناس من يقول آمنا بالله. katika watu wako ambao wanasema tunaamini Allah, wal yawm al akhir, na siku ya mwisho, wa ma hum bimu'minin, hali ya kuwa wao si waumini. yukhadi'una Allah, wanamdanganya Allah. walladhina amanu, na waumini. wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun, wanadanganya nafsi zao, wao hawahisi. Hapa kuna pointi kadhaa tutazizungumza za kielimu kabisa ambazo huwa zinawaficha na watu. Pointi ya kwanza, migawanyo ya unafiki. Watu wajue kama unafiki uko tofauti, uko vipengele tofauti. Alnifaqu huwa idhharu lkhairi wa israru lshari. Tujue unafiki maana yake. Unafiki ni kudhihirisha kheri na kuficha shari, ndio unafiki. Kudhihirisha kheri na kuficha shari. Alkurtubi anasema innama summiya lmunafiqu munafiqan liidharihi غير ما يضمر تشبيها باليربوع. منافق أميت ومنافق كوكوذيري شاكواكي كي نيومينا يالي أنا ويافيشا ونفنانيشا نفوك له جهر يقال له النافقا. فوكو قد كان لغة كلاهو إن أكواغا ناشيمو لنايت ونافقا nafaka. Kwa hiyo mnafiki kwenye lugha ya Kiarabu ameitwa hivyo kwa kuchukua jina la shimo la fuko. wa akha yuqalu lahu alqasaa, fuko inakuwaga na mashimo mawili kila siku. Ikichimba tu nyumba yake lazima ijiwekee mashimo mawili. Shimo limoja linaitwa nafaka na lingine linaitwa qasaa. Hawa mashimo yana faida gani na kazi gani? وذلك أنه يخرق الأرض حتى إذا كاد يبلغ ظاهر الأرض أرق التراب، فإذا رابه ري دفع ذلك التراب برأسه فخرج. إلى شيء أمبالي يتوى نافقا كاويدا يقول شيء ملاكين ديو نجيع أكتوكي، لكن إن كنا تشمع شيء ملاكين inaitwa nafuka. Hiyo shimo inalichimba inalichimba, ikiona tayari pamebaki tu kidogo ifike nje, inaviacha na kuwa lime ni udongo umekuwa mlaini, umerejea. Ikipata tu shaka yoyote na tatizo lolote na dhana kama wana ivamia wanakuja kuikamata, dafaa dhalika turab rasihi fakhash, inafika ina piga ule udongo uliobakia mdogo katika ile shimo la pili, shimo la kuwepo nje na kuwepo ilitokea. Fadhahiru juhrihi turab wabatinuhu kufr, wabatinuhu kufr. Kwa hiyo uwinji, ukitizama uwinji wa lile shimo unaona ni udongo, lakini chini kumbe pako shimo. Kadhalika almunafiq dhahiruhu iman wa batinuhu kufr, na ndio munafiq akaitwa kwa kushabihishwa
na fuko. Unje wake ni mwana imani, lakini undani wake ukafiri mtu. Ndivyo kasi za tundi kwa kita. Anasema wa huwa anwaa, lakini unafiki si sampuli moja, unafiki uko sampuli mbili, i'tiqadiyu wa huwa alladhi yakhludu sahibuhu fi an-nar, wa amaliyu wa huwa min akbari dhunub. Wako unafiki wa itikadi, unafiki wa ruhuni. Huyo unafik mwenye nao ataishi motoni milele, lakini pako unafik wa vitendo. Ndio ule unafik mtu kauli yake na khalifu vitendo vyake. Wa amali wa huwa min akbari dhunub, unafik wa vitendo na wenyewe ni katika madhambi makubwa makubwa, kama sayati tafsiruhu fi mawdhihi insha Allah taala, litakuja hilo kwa urefu nafasi yake. Kwa hiyo wanafiki wako sampuli mbili, na hizi aya katika suratu Al-Baqara wanakusudiwa hawa wanafiki wakubwa ambao wataikaa motoni milele. Ama unafiki mdogo ndio ule unakutana mtu ni muongo, mtu anatoa ahadi anavunja, mtu akiaminiwa anafanya khiana, mtu akigombana anachupa mipaka, anazidisha kipimo. Huyu mnafiki mnaweza kuwa mmegombana naye kwenye nukta muayana, mathalan ni masala ya dini. Yeye anafika analeta na utu, anakutukana kwenye heshima yako, anatoka nje ya nukta. Au unaweza kuwa umetofautiana tu kauli, yeye anafika anakuwekea na bifu na kusemesha kabisa na kuhama. Au unaweza kuwa umetukana na wewe na yeye, anamweka na mzazi wako na baba yako na mama yako. Hizo ni katika alama za unafiki, lakini ni unafiki kwa vitendo, usio mtoa mtu katika Uislamu, lakini pia ni katika matendo makubwa. Mtu asizarau kwa sababu basi kama nabaki katika Uislamu mimi nitafanya. Na sifa zao hawa wanafiki, Ibn Kathir anasema zitakuja nafasi yake kwa uzuri, lakini leo Allah tabaraka wa taala anaashiria sifa za wanafiki, ule unafiki mkuu وكفاية نفسي مسلم. قال ابن جريج المنافق يخالف قوله فعله وسره علانيته ومدخله مخرجه وسره علانيته ومدخله مخرجه ومدخله مخرجه ومشهده مغيبه. Munafiki ndio yule ambaye kauli yake inatofautiana na kitendo chake, siri zake zinatofautiana na uinje wake, kuingia kwake kunatofautiana na kutoka kwake, na unavyomuona yeye iko tofauti na siri zake. Yalqaka biwajhi Abi Bakri wa qalbi Abi Lahab, ukikutana naye ana uso wa Bakr cha Mungu, lakini nafsi yake ni ya Abu Lahab au ya Abu Jahal. Yalqaka min tarafi lisani halawatan wa idha tawara anka yaruhu kama yaruhu kama yaruhu thalabu, ukikutana naye anaonjesha utamu wa nyama ya ulimi, anakupa utamu katika maneno atakayokusifu na maneno atakayokuambia mazuri, lakini akiwa mbali na wewe ana nguruma na anakuwa mbaya kama mbwa yako.
كشف ابن كثير أسير وإنما نزلت صفات المنافقين في سور المدينة. وكتنجوزة صفة المنافق في سورة المدينة في القرآن سورة المدينة لازم نزلوا خبر المنافق لأن مكة لم يكن فيها نفاق، ما كان قرونا بل كان خلافه، فالكوا وقوة وازي سأل من الناس من كان يظهر الكفر مستكرها، بل فالكوا كي يمنى منافق مكة منافق منافق وفيش إيماني kuficha ukafiri unadhihirisha imani, lakini Maka walikuwepo watu wanaficha imani wanadhihirisha ukafiri. Hawa hawaitwi wanafiki, kwani ni kwa sababu walikuwa wanakirahishwa kwenye dini yao, wanapigwa wa huwa fi lbatil mumin, lakini kwenye siri zake yeye ni mwaminifu, anaogopa akidhihirisha unafiki uaminifu, akidhihirisha imani washirikina watamwajibu. Falamma hajara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila al-Madina wa kana biha al-Ansar min al-Aws wal Khazraj wa kanu fi jahiliyatihim ya'budun al-asnam ala tariqati mushrik al-Arab wa biha al-Yahud min ahli al-kitab an tariqati aslafihim. Watu walikuhama kwenda Madina, na hapo Madina palikuwa kabila mbili, al-Aws na Khazraj. Na Aus na Khazraj walikuwa wanaabudu masanamu njia ya washirikina wa Kiarabu. Ibada ya washirikina ilikuwa ni kuabudu masanamu, lakini pia Madina palikuwa Mayahudi, watu wa kitabu, lakini na wenyewe walifuata Wayahudi wa kufuatilia masalafu wao, wazazi wao. Yani kila watu walikuwa wanafuata dini kutokamana na dini ya wazazi wao, walikutana na nini, walikutana wazazi wao na nini. Wakanu thalatha qabail, Wayahudi walikuwa ni kabila tatu, Waarabu ni kabila mbili, Al-Ausi na Khazraj. Wayahudi walikuwa kabila tatu, Banu Qainuqa khulafa al-Khazraj, walikuwepo watoto wa Qainuqa. Hawa walikuwepo pale Madina, walikula kiapo na kabila la Kiarabu la Khazraj. Basi ni ndugu zenu, hali maisha ambayo walikuwa wanaishi Waarabu ya kipindi sana, kwa kutokamana na vurugu zilizokuwa zinapatikana katika vijiji vile, kutokamana na kuja vibaka kaza kapakaja kabila likataka kuwavamia, wanyanganyeni vya kwenu. Sasa ili muwe na nguvu muweze kupambana, mnahitaji kuwa wengi. Sasa kabila fulani ikiamia kwenye kijiji, linatafuta wasaidizi. Kwa hiyo hawa Wayahudi wakala kiapo na kukubaliana udugu na kuapiana na Khazraj, na palikuwa kabila lingine la Wayahudi la pili, Banu Nadir, na lenyewe likawa pamoja na Khazraj. Pakawa tena kabila lingine Banu Quraiza khulafaul Aus, wenyewe wakala kiapo na Aus. Na hizi kabila zote tatu insha Allah tutachukuaga imekuwa vipi mpaka wakafurushwa Madina. Falamma qadima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Madinata wa aslama man aslama min al-ansar min qabilatay al-Aws wal-Khazraj wa qalla man aslama min al-Yahud illa Abdullah ibn Salam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina, Waarabu wakawa ni wengi wa kumkubali na kuingia kwenye dini. Kwa sababu nini? Waarabu ndio walikuwa wengi, zile kabila mbili Al-Aus na Khazraj ndio wengi waliingia kwa Uislamu, walimkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu nini? Miongoni mwa sababu, kwanza, Wayahudi walikuwa wanatutisha kila siku kama lazima atakuja mtume wa mwisho atasotu lbakara, wakanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru, walikuwa wanawapa fatwa. Sasa pale Madina Wayahudi walikuwa ni wanyonge, wanakuwa sio bwana mkuu, kwa sababu kwanza sio kwao, basi kweli walikuwa Wayahudi Waarabu. Kisha tena
ni wadogo, ni wahamiaji. Kwa hiyo wakawa wao labda ni mashehe tu watoa fatwa, lakini sio bwana mkubwa kivile. Wakawa na maisha mazuri, biashara, kulima, lakini wenye ardhi yao ni wenye ardhi yao. Kwa hiyo Ausi na Khazraj wakawa wanawaonea hao Wayahudi, so wao ndio wenye ardhi, wakawa unyonge kwa Wayahudi. Wayahudi wakawa wanawaambia Ausi na Khazraj, mtuoneni, tunamngoja mtume wetu, kwa sababu kwenye Taurati na kwenye Injili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliandikwa. Sasa lakini sasa Allah kwa kuwapa mtihani wa binadamu hakuambia huyo mtume atakuwa kabila gani, hajawaambia. Wakawa tu wanajua kama atakuwa ni mwenzetu. Hilo lilikuwa la kwanza la kusababisha Waarabu waamini, Muslim kwa kutumia mtume atakuja, si ndo huyu? Wakawa wanaambia Waarabu uwazi, hatukujua kama atakuwa miongoni mwenu, tumejua kama atakuwa miongoni mwetu. Ndio maana muamini, sisi tunapata waamini wa kwetu. Wakitoa habari zao kwenye Qur'an akasema, wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allahu qalu bal nattabi'u ma alfayna alayhi aba'ana, wakiambiliwa fateni Allah ameshusha, wanasema sisi tunafuata ya baba zetu. Kwa hiyo Waarabu kasema ala, kumbe mwana msilimu kwa sababu ni Mwarabu. Waarabu inabidi sasa wasilimu sasa kwa Waarabu, kwa hiyo ni neema, kumbe ni wakwetu huyu. Wamesha kuwa na uhakika kwamba ni mtume, kisha ni wakwetu. Ndio Waarabu wakawa wameingia haraka haraka kuwaja. Hiyo ni katika sababu zilizosababisha Waarabu waingie katika Uislamu, au sina Khazraj wakaingia vitu, lakini wenye waliingia katika Yahudi wakawa ni wadogo. Wanasabili Abdullah bin Salam, huyu ni Myahudi ameingia katika Uislamu, tena akawaambia Wayahudi, jamani, wallahi tusifichane, huyu ni mtume wa kweli, tuingie katika Uislamu, tumkubali, tuache ugaralizi. Wakawa wanamwambia Abdullah bin Salam, kwanza wewe kwenye Uyahudi wewe hauko kwenye kabila litukufu, wewe uko katika kabila ya chini chini. Lakini Abdullah bin Salam alikuwa katika mashia wakubwa wa Kiyahudi, walam yakun idhaka nifaqun aidan li'annahu lam yakun lilmuslimina ba'du shauka tukhaf. Hicho kipindi Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoingia Madina palikuwa hakuna unafiki, hakuna unafiki hata mmoja. Wayahudi wako waziwazi, sisi ni Wayahudi, hatumkubali hata ufanyaje, na wanaomkataa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Waarabu walichokataliwa, sio sisi tukubali, lakini walikuwa ni udogo. Kwa hiyo palikuwa hapahitajiki kuwa wanafiki. Kwa nini? Kwa sababu Uislamu walikuwa kwanza hawana mimi, bal qad kana alayhi salatu wassalam wada alyahud وقبائل كثيرة من أحياء العرب حوالي المدينة. أنتم اللي وفيك كيف تقوى أن زال يسوي تبين يسوي جام وودو نما يهود كسبوا يمانا ويبين جاب قوي المياه يتنغوف لكني وانا ويبين مفيش ما ياك حتى كم يكون شيني كيبين يمانا كي يكون دو سو دو وانسا كنت ينزل في جيم أولي وجاسوما بزوري ولي وانا كنت دو ولي وانا توقع na pointi ndogo kwenye masomo, kama sisi tunavyoona baadhi ya mashehe wana anikana mtu mpe heshima yake tu kila siku, hasa hasa akiwa amekutangulia kiumri au alifika kabla yako, jishushe kwake hata kama elimu yake ni ndogo. Mtume alifanya hivyo swala sana, akajishusha akakana Wayahudi, akawaanza yeye, akawatembelea, akawaomba kile kitu kimoja, kama hatuchangii imani tutachangia kijiji, tutachangia sehemu ya kuishi. Kuna mambo mengi sasa tutahitajiana baina yetu, kwa sababu tunaishi, akituvamia adui anatulenga sisi yote, tukiwa makundi tofauti atatumaliza adui.
pia na makabila ya pembezoni mwa Madina ya mabedui wote, Mtume swalla Allahu alayhi wasallam hakuacha nyuma, akawafata, akajishusha, akakaa nao, akafanya mikataba. Na hii ndiyo hali ya Mtume swalla Allahu alayhi wasallam atufundisha na sisi. Kuna watu wanakuwa na jimbuli, hawali watu wapotovu, sisi ni sisi, hatutakaa nao chini, hatutaongea nao, hatutojishusha. Hapana shekhe, kama watu ni wako kwenye upotovu, wana nafasi kubwa na wana nguvu, watu wa haki wanastahili kujishusha. Mfano, kuna vijiji ambavyo wanakutana watu wa bid'a, wameshamiri, ndio wana nguvu, ndio viongozi, ndio wako serikalini. Wakutana wanakuja watu wa sunna, wanasema tuwezi kukutana watu wa bid'a, hatuwezi kujishusha hata kidogo. Watu wa bid'a ni kuwa hama, unakutana dawa yao inachelewa kufika. Laiti wangesamee baadhi ya mambo ili dawa ifike. Hata Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi pale Sham, maashaira ndio walikuwa na nguvu, amejishusha kwenye baadhi ya mambo kwa sababu dawa yake izakaa. Bali Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi alikuwa anazungumza akida ufichoni, ufichoni. Kwa nini? Kwa sababu wao ndio wana nguvu. Bali Ibn Kathir, na ndio tunajua tafsiri yake Ibn Kathir, kabla ya hii point alimrad Zamakhshari kwa kupinga makadara, lakini akanukuu maneno ya Kurtubi kwa kuyapasisha, na inajulikana kama Kurtubi alikuwa anaamini kwenye madhehebu ya Ashari, lakini hakumradhi Kurtubi. Kwa nini? Kwa sababu maashairi walikuwa na nguvu, angefanya hivyo ingemtokea ile ilimtokea Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah hata kama mkisikia amefungwa, sizani kama alikuwa anajipeleka makusudi au anapambana watu wa bid'a kwa makusudi. Ilikuwa kuna yale masaili ambayo kuna wakati lazima uyaseme. So ndio watu wa bid'a na wenyewe wakawa wanamfuatilia, wakawa pako wagomvi, wako na husda naye na chuki naye, wakawa wanamtengenezea beef na viongozi. Lakini alikuwa amejitahidi kabisa Ibn Taymiyyah kutumia hikma kwenye baadhi ya masaa, mpaka walipomkamataga wakati ili kama ile fatwa yake ya aqida alhamawiya takriban fi maruku, kwa ile alikuwa anazungumza aqida ile ya kuonesha Allah tabaraka taala yuko mbinguni, Allah tabaraka taala yuko na mikono, Allah tabaraka wataala mstawi arshi, Allah alimuumba Adam kwa sura yake. Hizo zote aqida, maashari hawazikubali aqida kama hizo. Wakamkamata Ibn Taymiyyah, wakaambia unazungumzisha, unawaambia watu wa chini chini masaili kama haya, unataka kuwachanganya watu. Ibn Taymiyyah akasema, mimi kuna mtu anakuja kuniuliza, mimi sikujua aniambii, ameniuliza nikamjibia, nikampa kitabu. Hivi Ibn Taymiyyah anaweza kumuuliza swali moja na kujibu kitabu kizima. Ndio Ibn Taymiyyah. Mtu mmoja amethubutu kumpiga radi Ibn Taymiyyah kwenye kitabu, yeye akamjibu, akampiga radi kwenye vitabu sita. Alikuwa sio mtu wa mchezo, wao hawezi kufanyia, ana maneno mengi na yeye mwenyewe. Kwa hiyo Ibn Taymiyyah fitna imemjia hivyo katika hiyo. Kwa kifupi, katika Uislamu Wayahudi ni wabaya kuliko watu wa bila. Mabedui walikuwa ni makafiri pembezoni mwa Madina, ni watu wabaya sana, lakini Mtume swalla Allahu alayhi wasallam akajishusha kukaa nao ili awe maslahi. Na inabidi mtu kujishusha kwenye da'wa kiasi fulani, anakuambia ujishushe kila kitu, hakuna vitu la muda mimi kwa sababu lazima, lakini pia kuna vitu vingine inabidi ujishushe uvifiche, kwa sababu mfikie kwenye umoja na watu wa kuelewa. Subhanallah, kuna kisa kimoja ninakikumbuka hapo kwenye hadithi chao kuzungumza Muhammad bin Abdul Muhammad bin Abdul Wahhab, Allah mrehemu, wasufi wakimsikia huwa wanakasirika, bali kuna wasufi wengine walishafundishwa vibaya kwamba huyu jamaa alikuwa walitumwa na Uingereza, makafiri ndio walimtumaga. Wasufi wengine wanaamini hivyo kabisa, wadanganyiki, hawezi kubadilika katika hilo. Kumbe ni mtu zahid anayepa nyongo dunia, alikuja kuwafundisha watu tauhid na kuvunja shirki na kuvunja tu sunna na kuvunja bid'a.
Sasa jamaa mmoja akatumia hikma ambayo alikuwa anakwambia, akatumia ile kitabu cha Muhammad ibn Wahhab cha tauhid, akakata chiki khilaf ili ganda, akalikata kitabu kikabakia tena ganda. Sasa mimi ganda sio naandika mwenye nayo kwenye kitabu, akaenda kuwafundisha kile kitabu, akamwambia jamaa, niko na kitabu za tusome. Wakaanza kusoma hicho kitabu, mwanzo kitabu cha tauhidi. Kitabu cha tauhidi kitabu kizuri, tusomaga Australia Jumamosi mara nyingi. Wanafundisha ile kitabu, mtu anasema ni kitabu kizuri sana. Nani amekiandika? Mbona tunatizama hatuoni mwandishi? Kimechanwa huku kitabu. Mwandishi nani? Akaambia tusomeni mpaka tukimaliza kusoma, nitakwambia ni mwandishi. Wakasoma mlango wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka shekhe. Yaani kile kitabu sasa kitengeneza alikuwa ni muwaffaq shekhe al-Islam. Anafikishwa na Allah. Maneno yake ni madogo, ni qala Allah. Allah amesema, yani dalili. Allah amesema, mtume akasema, akasema sahaba, akasema al-alim. Yeye ndiye sana ile kwa kitabu chake. Ni mara kidogo sikia amesema nini. Basi wakakipenda sana kitabu, wakakifurahia sana mpaka kitabu kilipoisha, wakatamani kiendelee. Akaambia, mnajua mwenye hizi kitabu? Tumjua. Ndio yule jamaa ambaye anakuwa na kufundisheni kwamba alitumwa na Waingereza, Muhammad ibn Abdul Wahhab. Wakasema, wallahi kama yeye ndiye aliandika hiki kitabu, hatungoji hata mtuletee ushahidi kwamba wamemsemea huu jamaa mwenye aliandika haya, hawezi kuandika haya mambo, ametumwa na makafiri. Huyu ni mtu wa Allah, huyu ni mtu ameelewa dini na ni mcha Mungu na kale. Kwa hiyo alifanya hikma, mtu ukiona mtu anachana kitabu, unaogopa tu bidha wewe, unaogopa mtu wa jinsi. Kuna wakati mtu anataka kujishusha kwa kitu chepesi ili ufike kwenye maslahi. Ndio mtu wewe usawasikia. Kawafata Wayahudi na Wayahudi ni watu wabaya sana, hawana lugogo, lakini mtu akajishusha. Tutasikia habari zao Wayahudi huko mbele, lakini kwa kifupi tu leo tusikie Mtakatifu anasema, falamma kanat waqa'atu badri al-uzma wa adhhara Allah kalimata wa a'la al-islamu ahla qala Abdullah ibn Ubay ibn Salul, unafiki umedhihirika lini? Kwa nashiria kijana ni wakati vita ya Badri Waislamu wakashinda, Allah akapandisha kalima yake na Uislamu na watu wake wakawa juu. Abdullah bin Salula wakana rasan fi Madina wa huwa min alkhawarij min alkhazraj. Abdullah bin Ubay bin Salula akasema, hawa Waislamu walikuwa na nguvu, na yeye alikuwa katika kabila la Khazraj. Wakana sayida taifataini fi ljahilia, hilo alikuwa ni kiongozi wa hizo kabila zote mbili, wakana mwishimu. Wakanu kad azamu ala an yumalikuhu alayhi, walikuwaga washaweka nia, huyu tutamfanya tu awe mfalme wetu kwa sababu sisi wote tunamkubali. Fajaahu lkhairu wa aslamu, ndipo mtume alipokuja kheri ikawa liingia Madina, watu wakasilimu. Washtaghalu anhu, wakamsahau bwana mkubwa wao. Fabakia fi nafsihi min alislam wa ali, ndipo sasa kwenye nafsi yake pakabaki ka kitu kafundo zidi ya Uislamu na Uislamu. Kwa hiyo huyu hakuwa anapigania kwamba Waislamu hawako ni haki la ilikuwa ngumu, ipo kwenye nafsi yake. Subhanallah, subhanallah. Allah, wallahi atukinge na dunia tu Uislamu. Dunia inaweza kusababisha ukaacha haki lako rohoni, inaweza ikasababisha ukampinga mtu au ukampinga shekhe maskini, baina yako wewe na ule shekhe kuna jambo limetokea, lakini jamaa anazungumza haki, lile jambo lako wewe na yeye tu likawatenganisha, linasababisha usikubali haki. Falamma kanat waqa'atu badri qala hadha amrun qad tawajjaha fa adhhara ad-dukhula fi al-islam, ndipo Ibn Saluda akasema, la, hapa sina nafasi tena kupingana, watu wote wameshanisahau. Ndio akaingia kwenye Uislamu. Wadakhala maahu tawaifu al-a'rab, akawa mabidui wengine wako na fikra zake,
na wenyewe wakaingia katika Uislamu. Wabidu wenyewe si watu wa akili sana kujua hukumu. Moto umeshazidi tangia zamani. Wenyewe wabidu kwa ide yao, tangia zamani kufuata na historia yao. Wabidu ni wale watu hawaishi hapo ndani Madina, lakini wako pembezoni pembezoni. Wenyewe maisha yao wanaishi kwa kupoa. Wenyewe wanaishi kwa kupoa. So ukija kuwa na nguvu wenyewe kwenye maya yako, uwe kuna juu kwenye haki, usiwe na hali muhimu, uende kupigana nao wapate huku mtuaishi tonge la kuishi wenyeji wa Gaza tu wapate dunia. Utakapokuwa vovote utajiji weni ya kwako, lakini tu wapate pesa, wapate chakula, mwende kuvamia watu wa watu na wenyewe wapate chao. Ndivyo Kiswahili. Sasa wengi wakawa pamoja na Abdillahi bin Ubay bin Sabura, faman muhajiruna falam yakun fihim ahad li'annahu lam yakun ahad muhajir. Ama waliohama kutoka Maka hakuwa munafiki hata mmoja, kwa sababu hakuna mtu alikuwa analazimishwa kuhama, bali yuhajiru wayatruku ma lahu waladahu waardahu raghbatan fima inda Allahi fi dari al-akhirah. Mtu anatoka nyumbani kwake, anahama, anaacha kila kitu chake, anatoka Maka, anaacha kila kitu chake, anaacha roho alikuwa anatoka, anaacha na mali yake. Suhaib Ghuri walimwambia wewe kuja Maka huna kitu, eti unataka kuhama leo na ushafanya biashara kubwa Maka, uko na pesa au toki na pesa, atamwacha zote ya akaacha waladahu. Watu wengine walitoka wameacha familia zao. Abu Salama walimwambia kabila lake, kabila la mke wake Umu Salama, walimwambia ona, unampeleka mtoto wetu huko Madina, Madina ya kijiji cha Homa, mwache hapa. Akamwacha Umu Salama na watoto, mwanamke na mke na watoto, na watoto akabaki hapa, akaenda yeye mwenyewe. Ardhahu, watu wameacha ardhi zao. Kuacha ardhi yako sio kitu cha kawaida, labda maisha wewe kupiga sana, maisha wewe kupiga, utaacha ardhi yako unaenda kwenye ardhi za maendeleo. Hapo sawa, ndio pale mtu akiwa nchi za njaa sana, akiona ndege na ruka ya Ulaya analia, anataka kuikimbiza ile ndege aivukie. Lakini kuacha ardhi yako tu hivi hivi bila sababu zozote za kimsingi sio jambo lepesi. Na ndio maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam anapotoka Maka anaelekea Maka anazungumza maneno Maka, wewe ndio ardhi ambayo nakupenda, sababu ni ardhi alizaliwa akakulia itamu hiyo. Kama hawangenifukuza singetoka. Kwa hiyo hapa haisikiliziki mtu awe munafiki katika hiyo hali. Ndio Allah akasema hapo, tumepata story. Ndio Allah akasema minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir kama hum yuqinun. Katika watu wako ni wanasema tumemwamini, tumemwamini Allah na siku ya mwisho na wenyesha waumini. Yaani almunafiqina min al-Ausi wal-Khazraj wa man kana ala amrihim. Hawa ambao Allah kwa maanisha ni wanafiki katika kabila la Khazraj na Ausi, na wenyewe walikuwa wanaokuwa katika hali zao katika wabidu. Anasema walihadha nabaha Allah subhanahu ala sifati almunafiqin. Ndio maana Allah palipotokea kundi lingine lipya, ikabidi Allah akaanza kufichua baadhi ya sifa za wanafiki lianla yaghtar bidhahiri amrihim lmuminun, ili waumini wasihadaiki, wasipumbazwi na uwinje wa baadhi ya watu wakawa kumi Madina Waislamu tuko wengi, fayaqau bidhalika fasadun aridun min adami lihtirazi minhu wa min itiqadi imani wa hum kufarun fi nafsi al-amr. Ndipo Allah akaanza kuzungumza sifa za wanafiki kwa wingi. Kwani ni kwa sababu wajitahadhari, sio kila mtu mkimwona anadhihirisha imani unafanya kama ni mtu wa imani, kumbe ni kafiri. Hilo lazima kata madhara makubwa hapo majini, wa hadha min mukaddimati alkibar. Hapo
pakawa pako matatizo makubwa. An yahumna bi ahli lfujuri khair, pako madhara makubwa mtu muovu mkamzania khair. Ndio Allah kaanza kuzungumza alama zao, akasema jamani, naajira kuona makini, kuna watu ambao wanafiki. Samahani, tuishelewa hapo. Nadhani inshallah kesho tunaweza kuzungumzia vizuri tena hivi visa vya wanafiki. Ni visa vizuri, lakini mazingira hayaturuhusu kesho inshallah, kwa sababu kesho kutwa kunakuwa ni likizo, huenda kidogo pakawa wasaa kidogo. Wallahu aalam, sallallahu alaihi wasallam. Kama lakini kwa maswali, karibuni kwa maswali, fursa inaweza ikatuka ikaruhusu. Pia kama hakuna maswali kwenye Zoom tunaweza kumaliza inshallah. Naam, nadhani hakuna.